Hello guys, Saseni, welcome back to our channel and kindly kawe ni mgeni, subscribe. So guys, niliwaambianga hii channel yangu tutakuwa tunachanuana, si ndio? Maybe najua kitu we haujui. Ni vizuri tu kuambiana vitu tuchanuane cause sisi wote tuko Uarabuni, we go through the same life. So ni vizuri tuchanuane. And guys, leo nataka kuongelelea food poison. Sawa, kuna watu wengi sana ucomplain about nilienda hospitali, daktari akaniambia nimekewa poison ama nimekula food poison. Now, kukula food poison, si lazima mwajiri wako akuwekee ile poison. Sawa, si lazima mwajiri wako akuwekee sumu direct. Wengine watakupea chakula imeharibika, hiyo pia inaweza leta food poison. Na chenye kinafanyikanga ni kwa hiyo nyumba yenye huko, kuna some foods you are not allowed to eat. Kuna chakula zingine unaambiwa hizo chakula usikule, maybe ni za mtoto, maybe ni za fulani, usikule hizo chakula, ni za wageni. Na hizo chakula unaziacha hapo kwa fridge, haukuli. And then inafika siku mwajiri wako anakuambia unaweza kula anything. If kwa nyumba yenye huko umeishi kuambiwa usikule kitu fulani, na hizo vitu zikaishi kwa fridge, and then ikafika siku ukaambiwa you can eat anything, hiyo siku usijaribu kukula, because the moment umeambiwa ukule anything ni kumaanisha hizo chakula zimeharibika ama ziko almost. So amekwambia ukule anything 2 days before hizo chakula zi expire. Na sana sana yenye inadetanga food poison ambayo ni dangerous sana ni Leban, guys. Leban uleta food poison ingine ni very very dangerous. Unapata umenyimwa Leban kwa hiyo nyumba, umenyimwa, and then ile time yenye unaambiwa that you can eat anything, unapata Leban iko kwa fridge na kibuyu imefura. Hiyo kibuyu imefura, ukifungua hivi unasikia ni kama umefungua something like pombe. Hiyo inakuwa very very dangerous, and Leban huwezi jua kama imeexpire na kama iko sawa, because ni maziwa mala. The difference is it's in Kenya, maziwa mala tunatengenezanga, tunaipea time inagagata, yani inakuwa with that, na hiyo test tunaipea some time for it to be ready. Now Leban ni maziwa mala ambayo inatengenezwa within one day kwa kampuni daily. Kwa hiyo kampuni wana produce new Leban, new daily inatengenezwa, so awanaga ile time ya kuiacha kwanza kupia time ikuwe ready. So inakangwa madawa. Unapata hiyo Leban, like 30% ndo maziwa, and the rest 70% ni madawa zimewekwa. So iki expire inakuwa very very dangerous. Dangerous. Na ni vizuri pia ukipewa kitu na mwajiri wako angalia expiry date. Although wengine wanatuanga the expiry date. So ni vizuri uangalie the expiry date, na kama amescratch hivi akatoa hiyo expiry date, wachana nayo usikule, because hiyo ni kama sumu. Sawa. Na ndio unaonanga watu wengi tunafika Kenya tuko na mashida za tumbo. Hiyo shida ya tumbo ina grow to something else, kama mambo na stomach, sijui whatever, cancer, ina grow to something else. So guys, if unafanya kazi kwa nyumba na unaambiwa usikule kitu, and then siku moja unaambiwa you can eat anything, hiyo siku umeambiwa you can eat anything, ndio ufai kukula. Like the only thing unafaa kukula ni chai. Now, nataka kuwapatia remedy venye unaweza jitibu in case ususpect like umekula food poison. Sawa, watu wengi usema wamepoisoniwa, wanga wapewe ile poison direct, wana eat through expiry food, anakuanga dangerous sana. So fanya hivi, like you suspect umekula food poison ama umekula chakula imeharibika, fanya hivi. Ya kwanza, kuna hii kakitu inaitwa clover, ile ya black, karafu kwa Kiswahili. Na kuna hii ingine ya green, Waarabu wanaitanga hail. Sijui kwa Kizungu ama Kiswahili inaitwa aje, na nini inaitwa hail. Ya green, nitaweka picha hapa. Every day, jifunze kuchemsha maji kikombe moja, and then una add hizi mbili, una add karafu, which is clove and hail. Unaweka hail mbegu kama mbili ama tatu kwa kikombe, na karafu mbegu mbili ama tatu kwa kikombe. Unayacha ina cool, and then unakunywa. Inawanga dawa poa sana ya kureduce food poison.
ya kumaliza, yani kama umekunywa. Ukua tu unaikunywa daily, if aujui the day utakula food poison, ujui kama ushaikula ama ujakula, like kunywanga daily inasaidianga pakubwa sana sana sana. Ukikunywa hii maji, hakuna food poison inaweza kuaffect. Hakuna siku utalia tumbo ni uchungu, tumbo inakuuma, sijui nini. Hakuna siku utakuwa na mambo na stomach infections. Sawa, hii stomach infection ndo bado inaleta some cancer. Unajipata uko na cancer zingine za ndani ndani. So inazuia sana. Na since aujui ni lini ulikula like jitibingi hivo. Sawa, pia ni vizuri ukuwa unatengeneza kina maji, ndimu, unakunywa once in a while. Usiku unasema ati nikikunywa maji ya ndimu nitakonda. Hiyo inakuwa kama kujitibu, yani ni kama madawa, ni kama dawa tu unakunywa za kienyeji zenye zinaponya everything. Zinaponya like everything. So jifunza geni kutengeneza ukunywe. That's why unaonanga hata hawa wenyewe wanakunywanga hizi vitu. Unaonanga wanatengenezanga ile begu zinakaa za ndani ama wanaweka kwa thermos, maji moto, and then wanakunywa. Hizo zinakuwa kama dawa. So if you suspect we ni kama umekula food poison ama chakula imeharibika, ama kuna shida ya tumbo, kuwa unakunywa hii maji daily, daily, daily. Clove mbili ama tatu na ale, tatu ama mbili, tubegu tu. Kwa kikopo unaweka na maji, inakaa hapo inakuwa. Sawa, and then pia tukue na, unajua watu wengine tunakuanga tukukula, kukulanisha anything. Kwa watu wengine tukona tuna appetite ingine mbaya sana. If mwajiri wako amekukataza kukula si kitu. Sawa, like mwajiri wako amekwambia usiwahi kula hii, na kesho akupatie hiyo kitu, unafaa uikatae. Ama uichukue na uende utupe, because amekupea na imeharibika. Sawa. If kwa nyumba yenye unafanya kazi umelimitiwa kukula vitu, kula ile kitu. Hata kama unaruhusiwa kukula kubus na chai, strong tea, kula hiyo daily. But avoid zile food zingine, because the moment umepewa hizo food zingine, utapewa kama zime expire. Utaenda ulale hospitali ati mwajiri wangu akaniwekea sumu, mwajiri wangu akaniwekea sumu. Lakini haja kuwekea sumu, wewe ulikula food poison through food yenye ulipewa. Sawa, so at least tujiprotect as we pray to God, pia na yeye haweze kutuprotect. Sindio guys? Usijiachili hivyo kila kitu unapewa tu unakulanisha, kila kitu unakulanisha, kila kitu, no. Another thing guys, hawa watu wako na magonjwa mingi mingi sana. Hawa watu wako na magonjwa wanakulanga pamoja. Wakikula pamoja, kuna wewe unangoja hizo mabaki unazimalizia. Wanakula wakibakisha kwa sahani, wewe na wewe unamalizia. Sometimes unaweza jiletea ugonjwa ukidhani tu like ni kitu ya kawaida sana without wewe kujua. Ni vizuri pia uavoid like hizo chakula za mabaki, mabaki. Mi guys, kama kuna kitu sifanyangi ni kusupport mtu akule mabaki, because I know through hizo mabaki utajiletea a lot of sicknesses, especially kisukari. Watu wako na diabetes type zote. Na unajua diabetes sometimes inaweza shikishanishwa through kijiko, like through utensils. So the moment wale watu wamekula na kula na mikono tu, lazima kuna zile mate wanarudisha, na unakuja unachukua chakula unakula. It means that inaweza kuwa rahisi sana wewe kupata ugonjwa. Again, wanakula kwa sahani moja na si wote wasafi. Bibi, kuna mmoja anakula akirudisha mate yake pale, ujua kuna mgonjwa gani. Ukikula ile chakula pia na wewe, magonjwa zinaanza. So at least if unataka kuishi vizuri, jiprotect pia. Tumesikia watu wengi sana wamerudi Kenya. Hata ni last month kuna msichana pia alirudi Kenya na akaweza kufariki, na ikasemekana eti ni poison. Ati alikula poison. Guys, food poison is real huku Arabuni. Sawa. So kuna ile kitu yenye unakubaliwa kukula daily, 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 daily. Sawa. Vitu zingine pia angalianga expiry date, because machakula za huku guys ni zimetengenezwa na a lot of chemicals. So once hiyo kitu ime expire ni hivyo. Si kama Kenya tunatoa ndizi kwa shamba, tunapeleka ndizi kwa soko. Hiyo ndizi inakaa kwa soko and itakuwa black na tunaikula na bado iko sawa. Mandizi za huku, hiyo ndizi iko na expiry date. It means ikifika hiyo siku, whether imeiva haijaiva,
haifai kukuliwa. That's it. Usione mandizi ziko kwa meza kwa mwajiri wako useme, eh, hii mandizi iko bado mzuri na wanasema ime expire. No. If expiry date imefika na hiyo mandizi bado iko green ama iko tu yellow, tupa. Na kama hautupi usikule because ime expire, since hiyo mandizi kugrowishwa ni dawa, kuivishwa ni dawa, kila kitu ni dawa kwa hiyo mandizi. Even the color you are seeing ni dawa. So usikule anything yenye expiry date yake imefika, guys. Sawa. Na ukua, like, nimesema tu mkua mnatumia maji ya clove na hale. Daily, kikombe tu moja. Tuata kama nigale kikombe kadogo, itakusaidia pakubwa. Itakusaidia sana. Okay? Thank you so much for watching and kindly make sure you subscribe. Bye.